umetoka mikononi mwangu. Nimekulea vizuri, sio kusimamishwa kichochole na wazee. Alafu wewe mzee, huyo si kama mwanao wa kumsimamisha kabisa kichochoroni hapo, unamdanganya nini? Kwa hivyo vipesa vyako ulivyoiba huko vya utapeli. Afu dada wewe koma. Mimi sio mzee. Mimi mtoto wa mwaka 2000. Mjinga wewe. Alafu kitu kimoja. Mbona unapenda sana kunifuatilia maisha yangu wewe? Inakuwaje wewe? Mbona unapenda sana kunifuata wewe kuna dada? Kwani usifuatilie maisha yako? Wewe. Wewe usinionyeshe kidole kama hivyo. Alafu mimi nasi unanitaka. Yaani mimi nikutake wewe. Una nini? Hapo ulipo unavyojiona wewe. Kwa hivyo vipesa ulivyoiba huko vya wizi, vya utapeli. Niangalie kwanza. Kuanzia juu mpaka chini mimi naweza nikaa na mtu kama wewe? Wewe vipi? Afu sikiza Debora, nikwambie. Usipende kuwa na wazee kama hivi. Watakutia nuksi mwanangu. Unanielewa? Nuksi hapa ndo unaitafuta. Mimi ndo nakwambia na ninaondoka. Sio mtu mzima dada huko. Debora. Naomba niache. Wewe uone mambo yenyewe pale yamesharibika kila kitu. Chukua 50 zako na mimi nachukua 50 zangu. Kweli utaki tena? Wewe dada wewe. Wewe bwege wewe dada mjinga dada wewe, kuna dada wako wewe. Umrushia ndege wangu wewe, kuna ndege gani? Ndege kashanga na 18 afu unamrusha wewe. Yaani wewe ndo nakwambiaje kuna ndege. Ukinifuata tena kuna ndege na kuua. Pumbavu. Hii namba nyingine. Hii ni namba 0 kuna dada yako. Haijengiki kwa moja wala kwa mbili. Pipa sio pipa, 0 sio 0. Wewe mshenzi wewe. Mbavu wewe. Wengine sio watokea wapi kuna dadake? Baba, kuna baadhi ya tabia zinazoendelea hapa mimi binafsi sijazipenda. Ama kweli umeanza kujitambua. Tabia gani? Tabia gani? Ina maana baba uoni au? Mama kila siku amekuwa kunifokea mimi. Kosa si kosa ananifokea. Jambo si jambo amekuwa akinisakama. Wewe unaona yuko sahihi? Nimekuwa kama sipo kwetu baba. Martha, nisikilize mwanangu. Wewe bado mdogo. Anachokifanya mama yako yuko sahihi. Ni moja ya mafunzo. Pale ambapo unakosea, anayo haki ya kukusema. Na hata pale unapopatia, hawezi kukusifia. Lazima akukosoe ili mradi uendelee kujiweka vizuri. Hayo ndio maisha ambayo tunatakiwa tuishi. Hata mimi baba yako wakati mwingine nakosea na ananikosoa. Yule ndio mke sahihi wa kukaa naye hapa. Baba, yaani mpaka ili nikalifikisha kwako, ujue nimevumilia vya kutosha. Tena nimevumilia sana. Hasa wazo lako lilikuwa nini? Mimi wazo langu, kama utojali, ni bora umtimue tu, aondoke. Unasema? Hapana baba, ni bora niishi na mama yangu mzazi humu ndani. Isitoshe baba, wewe na mama, naona dhahiri kwamba wewe ulikuwa hauna upendo wa kweli kwa mama. Kwa sababu toka umeachana na mama, wewe umeoa, lakini mama yangu mpaka leo hajaolewa. Yupo anajutia kwa alichokipoteza. Kutokana na maovu yake.
Mimi ningefanya nini? Ninayo haki ya kumwambia aondoke ndani ya nyumba yangu, kwa tabia yake sio mzuri. Na hiyo kauli unayoongea, narudia tena, sitaki kusikia unaongea tena. Sioni sababu ya kuishi na huyu mtu. Mrudishe mama, ishi na mama vizuri na maisha mengine yaendelee. Mnilee mimi. Bado nahitaji upendo wenu. Bado nahitaji mnilee. Martha! Narudia tena, Martha! Hiyo kauli sitaki kuisikia. Mara nyingi sijengi nilipovunja. Kwa nini unataka kurudisha nyuma? Alafu nini? Baba, maneno yote ya nini hayo? Yaani umeniharibia mpaka siku leo, na sina haja ya kuendelea kusikia habari zako hapa. We kibibi, hivi unajisaulisha eh? Sisi tumekutoa huko Mbwinde kukuleta hapa, tumekuonyesha mji unavyoenda, chochoro zote tumekuonyesha. Leo hiyo kutufanyia ushenzi unatufanyia eh? Nisikilize wewe binti, huu mchezo unayetuchezea mchafu, tutakuumiza. Umenielewa eh? Tutakuumiza kabisa. Umekuja hapa kama chungu mweusi. Umejua sasa hivi kutumia Carolite, umejua sasa hivi kutumia perfume, kila kipodozi unakijua. Kwa hiyo leo hii wewe unajifanya mjanja, ushaujua mji eh? Unatusahau na sisi sio eh? Hivyo hujui kama sisi ndo Mabon Town hapa mjini eh? Sikiliza nikwambie binti, huo mchezo unaocheza tutakumaliza. Alafu isitoshe, wewe unajua tuna kikundi chetu hapa eh? Kila mwezi kila mtu anahitajika atoe hela kwa ajili ya kutusaidia sisi wenyewe. Una miezi mitatu hujaleta hata 100 yako, unafanya tu kuzunguka huko mtaani unapotea potea. Ili iweje? Sinaongea na wewe Kibibi, kwani hapo tunaongea na bubu au kiziwi? Wewe unavyoulizwa usikii, unashindwa kujibu au jeuri? Yaani wewe mtoto jeuri wewe, na hiyo jeuri yako tutakuonyesha. Ila madamu Aisha na madamu Amona mnanionea. Sawa, najua ili jiji mlinikaribisha nyie na nyie ndo mlinipokea, lakini kwa sasa mimi na maisha yangu, nishakuwa mtu mzima, nahitaji nipendeze, nahitaji nilipie kodi, na isitoshe nyumbani na watoto na baba na mama wananitegemea. Kwa hiyo kwa sasa hiyo pesa mnaonidai mie sina. Unamuelewa anachokiongea huyu? Sikiliza nikwambie wewe, nakupa wiki hii moja, hela yetu ya miezi mitatu yote tunayekudai tunaitaka hapa. Sasa ole wako ufanye janja zako kama unazozifanya. Pumbavu mmoja wewe. Usinitumbulie macho mikaa mbiso na mlango hapa. Hapana, wiki moja mimi sina uwezo wa kuleta pale nyumba nayoishi nadaiwa. Hivyo wewe unajielewa? Wewe unajifanya mtu kujiamulia mambo. Wewe unajifanya jeuri eh? Sasa sisi hapa tumekupa wiki hiyo moja. Ndani ya wiki moja hizo pesa zote zimekuja hapa. Usipoleta hizo pesa au usipokuja na hizo pesa, mguu wako hapa tusiuone. Ila sisi tutajua pa kukupata. Wewe si mjanja? Sisi ndo makontao hapa mjini. Tutajua pa kukupata. Yaani kinachohitajika hapa ni hela, vinginevyo utaujua upande wetu wa pili.
Bianca, unajua ni rafiki yangu wa muda mrefu sana, pia nakupenda hata kabla hujaenda Dubai kupambania maisha yako. Ila kuna kitu mimi nataka nikwambie, na naomba unisikilize kwa umakini, na sitaongea kwa ubaya na usinifikirie vibaya, ila ni kwa maisha yalivyobadilika kwa sasa. Maisha ni magumu sana, na pia tushakuwa watu wazima. Wewe unajielewa na mimi najielewa. Kuishi chumba kimoja kama hivi sio sahihi, na pia nimechoka kunitegemea mimi. Mimi ninunue sabuni ya kufuria humu ndani, nilipie bili ya umeme, nilipie bili ya maji, wewe unisaidie hata kidogo. Hivi ushawahi kukaa peke yako ukafikiria ukatamani na wewe uishi maisha, yani una chumba chako mwenyewe, unajitegemea, unaingia unafungua mlango wako, unatoka unafunga mlango wako, unahifadhi funguo zako? Ushawahi kukaa ukafikiria kweli? Kibibi, katika kukua kwetu kuna mabaya mengi nimewahi kukufanyia, lakini sina hata jema moja kwako. Pia kwa nini usiniache kwa muda huu ambao na matatizo, nikakaa nikatuliza akili, nijue wapi pa kuanzia? Kibibi, tafadhali usinifanyie hivyo. Naomba uniache. Bianca, naomba unisikilize kwa umakini. Mimi hapa nina msaada huu, uliobaki ni mmoja tu. Nakusikiliza Kibibi. Sawa. Hivi unajua Bianca, una bahati sana. Hiyo bahati haki ya Mungu ningekuwa nayo mimi, nisingeichezea hata siku moja. Mbona ufurahi tena umekasirika? Shoga yangu, kuna mkaka anakupenda. Sikia nikwambie, hapa napozungumza mimi na wewe, na anachosubiri kwako ni kitu kimoja tu. Ukishakubali, hana nia ya kukuchezea, anataka akuoe na atabadilisha pia maisha yako. Hivi Kibibi, unanichukulia mimi ni mtu rahisi sana? Unanionaje labda? Kibibi, mimi sipo hivyo. Mimi ni mwanamke ambaye najitambua. Kumbuka ni maisha tu ambayo nayapitia. Usije ukafikiri kupitia haya ninayopitia ndo naweza kuwa dhaifu au nikajizalilisha mwili wangu kisa nina shida. Kibibi, mimi naweza kuanza sifuri. Sawa? Mimi sina shida na huyo mwanaume. Mimi naangalia wapi wa kuanzia. Nyamaza. Sitaki unibwatize, hiki ni chumba changu, nalipia mimi kodi. Wewe ni kama mgeni tu. Wewe nani unamwambia mimi siko kama wanawake wengine, kwa hiyo unanifananisha na mimi au? Sasa nakuambia hivi, wewe unajitia ni sikio la kufa. Hapa kwangu pamekushinda. Tulale. Kesho asubuhi tukishaamka, naomba utoke kwangu. Sina mjadala na wewe. Usinitumbulie macho, nimefanana na bibi yako. Ngoja nikajilalie zangu mimi.
Kibibi, Kibibi, mi naondoka. Nakutakia maisha mema. Acha niende nikaanze maisha yangu. So umesimama nisiuende au? Masa. Wewe tena Mashaka, umefuata nini hapa? Masa, nimekufuata wewe mpenzi wangu. Mashaka, umesahau nini kutoka kwangu? Nakuchukia, sikupendi, sitaki hata kukuona Mashaka. Uliniacha hapa ukaniambia unaenda kutafuta, na nikijua kwamba mwanaume wangu ameenda kutafuta, akirudi hapa tutatumia. Lakini wewe ukaenda kufanya umalaya wako, leo ndio unanifuata hapa. Masa, sijafanya umalaya wowote Masa. Hebu jaribu basi hata kunielewa mara moja. Unacha kuniambia nikakuelewa? Basi nakuomba nielewe mpenzi wangu. Mimi nimekufuata wewe lakini. Masa, najua umesikia mambo mengi sana kuhusu mimi. Na mimi ndio mtu pekee wa kuweza kunielewa. Hebu jaribu basi kunielewa Masa mpenzi wangu. Mashaka, sitaki kusikia chochote kutoka kwako. Na naomba uondoke. Nisikuone hapa. Masa. Masa. Nini mpenzi wangu? Naamka asubuhi sina kitu, nategemea utanipa jibu. Miguu yangu ni wewe, mimi sina kitu. Maisha ya mitaa, mimi nalala njaa, naokota makopo, mimi nipo tu.